naitwa kamishna msaidizi wa polisi Adam Maro, operation officer kikosi cha usalama barabarani, na niko katika doria tangu kule Dar es Salaam mpaka Kahama mpaka Nyakanazi pita Kakonko yote Kibondo Kasuru mpaka hapa Kigoma mwisho wa reli. Kwa hiyo tunasema kutokana na uzoefu wa hayo tuliona njiani, nikaona nije hapa asubuhi hii nikutane na ninyi madereva wote ili niweze kuwatahadharisha kwamba serikali inajitahidi kutengeneza mabarabara, lakini inavyoendelea barabarani ni vituko tupu, kiasi kwamba unaweza ukasema kwamba watu wana akili au hawana. Sawa sawa eh? Na mnapoendesha magari katika barabara, mjue mmebeba roho za watu wa Tanzania wenzetu, na wafanya biashara, na wafanya kazi, na watu ambao wanategemewa na taifa kama walipa kodi. Kwa hiyo ni vizuri sasa katika kufikiri kwetu, tuombe Mungu atuongoze katika kufikiri, kuamua na kutenda, tuweze kufikiri kwa usahihi, kutenda kwa usahihi na kuamua kwa usahihi. Sawa sawa eh? Na unapokuwa kabla hujaamsha chombo chako, angalia afya yako kwanza. Je, nimeamka na afya nzuri? Akili yangu iko vizuri, sijalewa? Sijashikwa na ugonjwa wote ambao unaweza kunisababisha nishindwe kuliongoza gari vizuri barabarani? Hayo ndo mambo ya kujiangalia wewe binafsi, kujikagua wewe binafsi kabla ya kuingia kwenye chombo na kukikagua. Endapo utaona chombo kinaongozeka barabarani, sasa tunaangalia, je, chombo hichi kinafuata sheria na kanuni za barabarani? Maana barabara ina hatari zake. Lazima uvijue vyanzo vya ajali. Kuna vinavyosababishwa na binadamu mwenyewe ambavyo vinaweza vikafika zaidi ya 50% vinasababishwa na binadamu. Na kuna ajali zingine zinasababishwa na ubovu wa chombo. Kuna ajali zingine zinasababishwa na mazingira ya barabara, aidha ukungu, miinuko, kona nyingi. Sasa nimeona hapa kuna watu wengine kwenye kona hata hawaangalii. Alama ipo inaonyesha kabisa mbele kuna kona kali, lakini mtu anaendelea kuliswaga hivyo hivyo. Sasa huo sio udereva kamili. Huo ni udereva ambao utatuletea misiba. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kudhibiti hilo na kuwakumbusha, lakini na kuchukua hatua. Safari hii hatuko kwenye kuelimisha zaidi, tuko kwenye kuchukua hatua zaidi kutokana na kile tulichoona. Na ukanda huu kuna michomoko ile ambayo wananchi wanaitumia sana katika maeneo yale ambayo usafiri bado hujatengemaa. Kama mnavyoelewa, serikali inafanya matengenezo katika zaidi ya kilomita 400 kutoka hapa Kigoma mpaka uende ukafike Kakonko. Kwa hiyo na sisi tunapoendesha mabasi yetu kule, ni lazima tuangalie udhaifu wa wenzetu wale. Tayari tumechanza kudili nao. Kwa mfano sasa hivi mamichomoko 113 yako mbaroni. Lakini na sisi sasa katika udhaifu kama huo, lazima tujue wale ni ndugu zetu. Kwa hiyo hata katika kuendesha tujue kuna watu hatarishi, madereva wenzetu nao ni hatarishi, na sisi tuko hapa katika kudhibiti hilo. Sasa wewe wa dereva wa basi ambaye tunategemea kwamba ni professional, sasa wewe tunakudhibiti wewe zaidi, kwa sababu tunajua wewe umebeba abiria zaidi ya 60. Kwa hiyo hatuwezi kuacha tu iende ovyo ovyo. Mambo tunayoyaona huko, sisi tunaona kwamba tutakecha barabarani kuhakikisha kabisa kwamba unakuwepo na utii wa sheria bila kushurutishwa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mnapotoka hapa, mimi nitakuwa niko barabarani huko na timu zangu kuhakikisha kabisa kwamba tunakaba kila eneo. Wale madereva wote ambao ni madereva wasiosikia, sikio la kufa lisilosikia dawa, basi tumeshapata dawa kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo mimi naomba muende salama, Mungu na walinde katika njia mnayoendea, na sisi tutakuwa na ninyi barabarani kwa ajili ya kuhakikisha wale madereva wastaarabu wanalindwa, na wale wengine wa vurugu vurugu basi tunawachukulia hatua mara moja bila muhalia. Sawa sawa, nimesikia kero za hao madereva ambao wanasema kwamba ana overtake alafu anafika
pale anapofika anaambiwa kwamba amepita mahali ambapo sipo palipokuwa pana stahili. Ile mistari ambayo iko straight line hairuhusiwi overtake. Na unakuta umechorewa ule. Na kuna mahali ambapo unakuta ile broken line au dotted line. Ile inaruhusu overtake. Lakini ni lazima uwe una mahesabu ya kutosha kuona kwamba kuanzia mwanzo wa ruhusa mpaka mwisho wa ruhusa gari lako utakuwa umelirejesha. Usije ukakuta umeingia katika marufuku, kwa sababu ile marufuku ukiingia tu unakuwa umekiuka haki za wengine, watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kuna mwingine unakuta amebakiza kakipande kadogo, anakuwa amekula huku na huku. Yaani huku ambako kuna mruhusu na kule ambako hakumruhusu. Sasa kama yuko askari pale, ni lazima ahakishe kabisa kwamba anasimamia hilo, ili kwamba haki za watumiaji wengine wa barabara zisipotee. Na kuhusu hili la pili la ukaguzi, unakagua katika pointi zile zile. Hiyo nayo ni salama, lakini sisi tuna, mimi mwenyewe naenda huko sasa hivi Uvinza. Tunakwenda kuangalia namna ya kupunguza yale maukaguzi, ili kuweza kuwa na ukaguzi mmoja ambao umeshiba, lakini kwamba mtu akitoka hapo basi anakwenda mpaka Tabora bila usumbufu wote. Ukaguzi wa katikati ya barabara ni mzuri, kwa sababu gari linakuwa limekwenda umbali ambao ni lazima likaguliwe kwa asili ya barabara zetu za Kigoma, haswa wale wanaotoka mitaa ya Kibondo na hapa kuja hapa Kasulu, unakuwa umepiga shimo sana kwenye barabara. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kama gari bado liko salama kuendelea na safari. Mimi naona hayo yanayofanyika ni salama, lakini kwa sababu barabara nyingi zinaimarishwa sasa hivi, tutaangalia namna ya kupunguza zile idadi za kaguzi ambazo zinafanyika katikati ya barabara. Asante.